natamani ila una gharama zake. Hivi wewe una akili? Mimi naweza nikamwacha mwanangu huko ndani alafu nisirudi? Calm down pendo. Nimekuambia narudi, don't touch me. Sikiliza mke wangu, sikiliza. Najua nimekukosea. Lakini na wewe pia umenikosea. Nini kinachoendelea? Ina maana mzee ufahamu kinachoendelea? Huu ni utaratibu gani unatoa mali za mtu mwenye mali hayupo jamani? Hii ni amri ya mahakama, sisi tumefanya kuagizwa kuja kutoa hivi vitu. Sai! Mahakama inafanya kazi kwa utaratibu. Huu ni utaratibu gani unachukua mali za mtu mwenye mali hayupo? Na wewe ni mmoja wa watu ambao wanamfikiria babangu vibaya. Hapana, sijasema hivyo Grace. Hai, karibu mwanangu. Ndio hapa ofisini kwa babaya. Ila una gharama zake, kikweli natamani.